answer and I issue the answers. Tumbo, who is this? When I look at you, I'm seeing a lady I can issue a Tumbo answers. Ni nani? Mimi. Ni answer lini? Ni kitambo. Umekunywa dawa? Inakuja inapotea, inakuja inapotea. Inakuwa affect na mna gani? Inaniuma katumbo na huku chini. Ah. Inaniuma katumbo na huku chini. Saa ile nilikuwekelea mkono hapo ulipona. Power of the Holy Ghost. Jesus name. Enda. Check yourself. Saa ile nilikuombea ilienda. Mimi naitwa Pauline Chitechi. Natoka hapa Mlolongo. Kuna sister ana issue na ulcers. Tumbo. Who is this? Ni mimi. When I look at you, I'm seeing a lady ako na issue na tumbo ulcers. Ni nani? Mimi. Huwa inaniuma na mimi mwenyewe sikuwa nimejua kama ni ulcer. Ilikuwa inaniuma tu sana. Sometimes hata kama nakula naweza acha. Na nilale nijikunje. Imeshakuwa pengine kwa familia yenu? Eh, mamangu ako nayo. Mamangu hata anaweza pigiwa simu kama imezidi akienda OC. Yes. Hivyo. Mimi huwa nakula chochote. Si nimekuambia sikuwa najua kama ni ulcer. Mamangu naye majani atumii, kuna maragwe atumii. Mimi naweza himiza tu wakuwe na imani wanapokuja hapa kanisani, wakuwe na imani na watapata uponyaji.